Niambie, shule zetu tusipo tunapanda miti mingi sana. Utoro, naomba usaidie uweke lato, hiyo inaonyesha watu miti tu ambayo mapepo yanapenda sana. Baada ya inaonyesha kuna miti imepanda na mapepo maua maji yanapenda sana. Kwa hiyo unatoshaje hapa? Ama si tunaonyesha hiyo hiyo nimegundua kwamba kwa sababu tunapenda haraka tusije haraka, sisi watoto wa Mungu. Haleluya. Hata ukisikia jambo ifo kulifuata kwa makini, unajua is what we have to do. How was it? Shida yangu ni kwamba watoto wako shuleni na wanaambukizwa mapepo. Iluminati wanatoka. Hauna shida. Hauna wasiwasi. Kama ni mavazi utaivaa kwao, kama ni vyakula utavyakula.
chakula cha mapepo watu milioni tatu walikuwa wanafikiria watu watawazaje kule kwa chakula, tutengeneze kitu kizuri kitamu. Na watu walikuwa wanakula chakula yokuwa kesikia kijaki inamaanisha afya, na siku hizi watu wanasema wache nyama kwa sababu ina madhara. Kwa hivyo kwa mwezi huu naomba endeleeni kula pizza, lakini Mungu akijalia sisi ukirudi tutakufundisha kuhusu pizza. Sasa naomba kwa maswali before tuende tukachukue dakika chache au tuwali mwanakwali mwako hapa, naomba kila mmoja anachukua dakika zake kulingana na swali na kaumu hapo kwenye swali tunafundisha. Naomba ni kitu gani ambacho unaona pengine before tuendelee, ni swali gani ungependa kuuliza kuhusu Uislamu? Maana Waislamu ni wepesi sana kufikiri. Kuna kitabu kimoja nashukuru Eda, tena nakumbuka ukiwa watatu Mareda Sauti Yake, tukaambiwa tunatafsiriwa katika English, akaenda